Hapo sasa na jambo la kusema kitu kimoja, kwamba kwenye huu mradi wa ByteNex una kanuni hizi mbili. Ukitaka kuwa milionea, nunua mikataba. Ukitaka kuwa milionea kwenye mradi wa ByteNex ama Cryptex, nunua mikataba. Lakini ukitaka kuwa bilionea, share biashara, jenga timu. I'm telling you, you'll be a billionaire. Unawezekana usielewe nini maana yake. Kwa hiyo kama una ndoto za kuwa tu milionea, wewe nunua mikataba yako. Nunua mikataba, weka pale. Nunua mikataba, weka pale. Kwa sababu utakuwa unalipwa in a millions. Wewe utakuwa ni milionea. Lakini ukitaka kuwa bilionea, yaani yule ambaye ameshindikanika, jenga timu mde. Hivi unajua kuna hela nyingi sana kwenye timu. Labda nikusanue kitu kimoja. Umuhimu wa kujenga timu unapatikanika pale ambapo siku wewe unamaliza mkataba, sawa, si ndio watu wako na wao wanafuata kumaliza mikataba, utalipo 8% ya chochote atakacholipwa mtu wako anayemaliza mkataba. Yani wale ni first level direct, yani direct wako wale. Kwa mfano mkataba wa miaka 3, mtu akilipwa $35.97, wewe unalipwa dola za Kimarekani 2,807. Ni sawa sana milioni 7 plus kwa mtu huyu mmoja. Chukulia mfano na watu 100. Nafikiri hapo unaipata picha. Haya, na namba 2. Labda tuchukulie mtu amelipwa mkataba wa miaka 5, amelipwa $471,000. Wewe ukalipwa labda $43,000 mfano tu, ambao ni zaidi ya tufanye ni $37,000, yes, ambapo wewe ukalipwa zaidi ya milioni 94, something like that, kwa mtu huyu mmoja. Niambie, kuna watu wangapi? Pana watu wangapi ambao pia wako chini yako? Okay, kwa hiyo sasa fikiria kwamba kwa mtu mmoja ulipo labda milioni 90 na hapa nimezungumzia kizazi cha kwanza tu, na bado hapo sijazungumzia mkataba wa miaka 7. Chukulia mfano hapo bado tunazungumzia kizazi cha pili, cha 3, cha 4, cha 5 hadi cha 20, ambapo huko pia asilimia zinapungua. Kwa hiyo I say, kumbuka kwamba kadri muda unavyozidi kwenda, ukiwa na timu, mikataba inavyozidi kumachua na watu wako wanapata fedha, maana yake shuhuda zinazidi kuwa nyingi kwao, kwa na wao